huyo ni Libby. Libby ni rafiki yangu. Ninakaa na Libby. Libby anatoka Chicago, mji wa Chicago, jimbo la Illinois. Na ana kaka moja na dada moja. Libby anapenda kahawa sana. Lakini anapenda chai pia. Lakini anapenda kahawa kuliko chai. Libby na mimi tunapenda kupika pamoja. Lakini tuna shugulika sana na hatukuwa na wakati kupika pamoja. Ninasikitika. Nzuri. Kwa heri ya kwanana.